Ah, uko fiti? Uko best. Hey, umevaa sweatpants bro. Ama hizo ni gani? Umetuvalia nini hizi leo tao? Umeanza gani wewe? Eh? Umetuvalia sweatpants? Tomorrow night. Kwani unatuvalia kama leo ni Valentine hivi ama umesahau leo ni ka weekend? Niaje lakini macho ine. Uko poa bro? Eh, nyinyi mnazunguka tao ni hadi hakuna tumekuja kufanya. Mmekuja nini kufanya tao? Tumekuja shughuli zetu. Shughuli? Eh. Hata unjiki Kiswahili of where gani? Shughuli nimekwambia shughuli. Sasa shughuli ni nini? Kuya tumekuja matembezi yetu. Matembezi ni nini? Wewe ni aje unatuvalia nguo za mama? Hayo acha kutimilia. Wewe mbona unavaa nguo za mama? Sasa huoni amevaa vizuri. Hizi ni luku yake. Nguo za mama ni luku? Yeah. Wewe usijiongelesha, mbona unavaa nguo za mama? Kwani unaenda kutuweka? Mwambie ndakasirika. Unakasirikia nani? Kwani unaenda kutua kwapi? Angalia penye umevaa. Wacha kunyamea penye mimi nimevaa. Wewe atajua Kiswahili ndio uniongelesha. Hata hujaenda shuleni. Umevaa. Kwani hiyo ni Kiswahili gani? Unaenda kuchapa. Unaenda kafiana na wewe. Usijaribu kunipeleka penye unataka. Utalusa. Talusa nini? Talusa ngumi. Sulujua di Kiswahili ndio uanze kuniambia talusa. Wenda kupiga wewe umevuta bangi hata ujielewe. Cheki umasai, cheki umasai. Wewe mama, wewe vaa nguo za watu za mavijana. Wacha tuvalie ni kama unaenda kutua town. Hii nini unavaa? Ona sasa hata watu wakisha. Hebu tu sasa ishikashike. Cheki unyani. Namshikashika aje. Wewe vaa vitu, wewe vaa vizuri town bwana. Sasa ukivaa hivi tuta confuse wewe na tuaka. Bro nishikilie vango ya kulala. Bro nishikilie ndakasirika. Unakasirikia nani? Wewe hata wewe nikipewa chance wewe ni kofi mbili na kuambia uende ulale. Wewe wezani na mimi, shua mbele. Wewe wezani na mimi. Mwambia jaribu. Nini wewe? Mbona unakaa hivi town? Basi niambie umekuja kufanya nini? Acha hizi mambo. Tuambia nini? Nakasiana na wewe kijana. Kasirika. Piga rusa. Wewe na ujuki siongeeni na watu wa Kiswahili. Jua Kiswahili ndio waanze kuongea na mimi. Wewe ndio unajua. Kijana, unataka kuchafua. Hii ni lugha ya Masai tuko nazo. Mimi uniwezi nisikia na hii. Masai. Kaka. Nini? Ndio kitu kingine hapo. Mbona utaokoti urungu? Yaani utaokoti urungu kutana. Tuwezi. Mbona utaokoti urungu man? Ndakasiana na wewe, acha kushika hivyo. Usishika aje. Mbona unatupa rungu yangu? Wewe lete urungu hapa. Utarusha. Lete urungu hapa. Hata ningare, mbona mnasumbua wewe? Wewe nipatie urungu wa nini? Wewe mbona mnakuja? Unadhani nakupiga kofi? Na unatuvalia kama mama hapa hivi. Aka ajina ni mchafu. Ehe, kama hapa bendera. Ria di penye nafaa. Wale hapo. Ngalia kama. Sasa umetokea wapi kijana? Unakaa. Wewe umetokea wapi? Ngalia. Kwani umejenga wewe kwanza? Kwani umejenga shako? Umejenga. Umeoa? Wakati yako ni kusumbua watu tu. Tani waache. Wewe ndio uchange hizi vitu za mama. Na ufanye vitu vya kusaidia. Umekuja kutua town. Fanya kitu. Angalia vitu vya kusaidia bana. Umekuja kutua town. Tembea na rungu kama Masai, unaonekana mjinga. Wewe ndio mjinga, enda ufanye. Wewe usiwache ujinga uko na ndakatiana na wewe hapa hivi. Enda unyoe nywele. Unakaa ovyo, unakatu ovyo. Wewe unafua ende museum. Tukwe tunakuona. Tukwe tunalipia kukuona. Kumaliza mavazi yake ya kijihani. Wewe mlevi toka hapa. Mapengo wewe. Mapengo. Ndo wewe ni mapengo. Jua Kiswahili ndo kuja kuniongelesha. Nimekuacha na wacha kunifuatafuata, ni kama nataka kuniibia. Unakuibia nini? Wacha kunifuatafuata nini? Yako na nini? Sawa, acha niende. Nyinyi ni wezi, mmekuja tupibia tu town. Wezi wakubwa. Wewe enda uvae, wewe toa nguo za mama. Hauna aga, unatuvalia nguo za kutua. God have mercy upon us, I'm telling you.